The Ministry of Education is directed to postpone the dates of reopening of all schools in the country for the second term until further notice. Naam, taarifa za hivi punde ni kwamba Rais William Ruto ameagiza Wizara ya Elimu kuhairisha kufunguliwa kwa shule zote hadi ilani nyingine itakapoweza kutolewa. Alitoa agizo hilo siku ya Ijumaa wakati wa hotuba yake ya kitaifa saa 7 mchana. Wizara ya Elimu imeagizwa kuhairisha tarehe za kufunguliwa kwa shule zote nchini kwa muhula wa pili hadi itakapoweza kutangazwa tena. Hii ni siku chache tu baada ya Machogo kutangaza ama kuhairisha kufunguliwa kwa shule hadi tarehe 6, na sasa hivi Ruto ameweza kupostpone tena hadi tarehe ambayo itakayoweza kutangazwa hapo mbeleni. Kuhairishwa kwa Ruto, alisema, kunafuatia onyo la idara ya hali ya anga inayoashiria kuwa huenda hali ya mafuriko na mvua ikazidi kuwa mbaya kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Agizo hilo jipya linakuja siku 3 tu kabla ya wakati shule zilipangwa kufunguliwa tena Mei tarehe 6. Shule hizo hapo awali zilipangwa kufunguliwa tarehe Aprili 29. Ufunguaji upya hata hivyo uliahirishwa na waziri wa elimu hadi tarehe 6 Ezekiel Machogu kutokana na mvua kubwa ilionyesha Jumatatu asubuhi. Machogu alisema wamepata data kuwa baadhi ya shule zimeathiriwa vibaya na mafuriko yanayoendelea. Alisema kuwapeleka wanafunzi na wafanyikazi katika shule zilizoathiriwa itakuwa kuweka maisha yao hatarini ikiwa watafungua tena shule. Nikimnuku alisema athari mbaya za mvua katika baadhi ya shule ni kubwa sana hivi kwamba haitakuwa jambo la busara kuhatarisha maisha wanafunzi na wafanyikazi kabla ya hatua za kuzuia maji kuchukuliwa ili kuhakikisha usalama wa kutosha wa jamii zote za shule zilizoathiriwa. Je, mtazamaji, mtazamo wa maoni yako yapi kulingana na taarifa hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka ku like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.